Hello. Wa mnajisikiaje mmekaa kwenye ndege? Tunajisikia bie. Mna enjoy life eh? Yeah. Washeni sasa. Mbona mmekaa mko comfortable? Mbona mko comfortable kabisa mnaonekana kabisa. Kidogo jamani. Make vitu kama hivi ndugu yangu utasota sana mpaka kuvipata. Na mimi nikasema kacha kufia. Ngojea nitoe nuks. Asubuhi na mapema nimekuja kutoa nuks na mwanangu. Labda mwanangu anaweza kupata yeye. Mimi kipindi hicho nishajifia zangu. Aka nimekuja kutoa nuks jamani kama hivi. Juu singekuepo hapa kidogo ningepata kuja kujinywea. Au unasemaje mwanangu? Tunakuja kutoa nuks. Kwenye ndege mambo ndo kama haya mambo ya platinum haya jamani. Wewe usikae vizuri ndugu yangu. Juma Lokole ninakujua na wewe utakuja kutoa nuks. Utakuja tu. Weza mwako bado hajafika. Hebu pokea simu kidogo. Bisema anatupigia simu. Hello. Sio sisi, ushamba huu jamani, ushamba. Tulibu nasibu, nasibu utakuja kutuua ndugu zako wa Tandale. Mambo ya tukua tunaona kina Ricky Rossi, wakina Davido, siju wakina nani watu wa Ulaya jamani ndugu yangu. Haya mambo ndugu yangu kuna aloo hapa. Kuna TV jamani hapa sio ndo mambo haya unawaambia dereva dereva endesha taratibu hapa ndo mambo ya TV mambo sio ya nini hapa jamani jamani kutoa nusu Juma Lokole ndugu yangu umeshakuwai na wewe uje mapema hapa nimekuja asubuhi kutoa nusu najua mimi uwezo kuwa na kichombo kama hichi sitokuwa nacho lakini jamani hata kwa kipanda kama hivi nitoe nusu ni wa kwanza jamani hema mambo platinum na hayo hapo. Mambo ya TV, mambo ya kukaa ukitaka kunywa. Nasibu umekujua kutukomesha watandale, tukomeshe ndugu yangu. Nasibu nakwambia, nilisikia ile siku ya birthday umekuja na ile gari nikasijamini, nikasema labda umeazima ndugu yangu. Lazima mtu uwe wa kwanza kwanza kabla watu wakina salamu najua mshalipanda kimi ndo wa pili. Naanza kulitambika haya miangu wa wapi miangu naanza kulitambikia kwanza jamani tunatambika kidogo tutambika muhimu tunatambika kidogo jamani ndo miraza kwenu hizi jamani nasibu Mungu akujalie utulete na ndege sasa hivi jamani lile ndege lile lije jamani tunatambika jamani tunatambika kwanza kidogo jamani ushamba sio mimi jamani haya mambo ya Tandale ushamba hivi vitu mimi sijawahi kuviona sikutegemea kama mdogo wangu anaweza jamani basi liwasheni wewe nani anaitwa huyu baba nani jamani baba Munira basi liwashe kidogo tatu cruise kidogo tutembee niwashie na TV hapa jamani maana kimi nimepanda mpaka naliogopa wiche na nimekuwa wiche na wewe jokae hapa